amali tumefika hapa. Naye baba Mungu ametusaidia. Kwa majina mimi naitwa Lilian Mlangwa. Kueleze mara ya kwanza kuingia mahali hapa. Mara ya kwanza kuingia hapa, huwa mtumishi huyu huwa namfuatilia sana kwenye YouTube. Ma, yani maneno mambo anayoyaongea kwenye YouTube mle, kwa hiyo huwa nayafuatilia nikiwa Zanzibar kwenye simu. Mimi nafanya kazi Zanzibar. Lakini simu ni zake na makazi kidogo ndo huko huko, sababu nakaa muda mrefu sana afu ndo nakuja huko. Kwa hiyo nikawa namfuatilia mara kwa mara, namsikiliza anavyoongea, anavyosema maneno yake. Sasa hiyo siku sasa alipokuja kusema kwamba dunia inataka, sio kusema ni dunia au inataka kupigwa, mafuriko yanakuja. Mimi nikasema jamani, hivi inaweza ikawa ni kweli? Hapa akawa anasema kwamba inatakiwa kusali siku ya Jumamosi, sio Jumapili, Jumamosi. Yaani mnao kwenda Jumapili nyinyi mnaenda kama mnaenda kujisumbua, yaani kupoteza muda. Kusali ni Jumamosi. Nikabidi nasema hapa ngoja nifunge safari ili niweze kwenda kumuona na kumsikiliza. Hii habari ya kusema kuna mafuriko Dar es Salaam yatatokea ni kweli? Na hii kusema kusali Jumamosi ni kweli? Nikafunga safari kutoka Zanzibar nikaja. Nikaja nikamfika mpaka hapa kwenye kanisa lake, nikamuona, nikamsikiliza mahubiri yake anavyosema, kusema yeye katumwa na Mungu. Mungu amemwambia awaambie watu kwamba dunia itapigwa. Kama sio dunia, nchi ya Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam tu peke yake itapigwa na mafuriko. Kila mtu aweze kujiandaa, kama mtu anaweza kuondoka aondoke. Anayesikia na asikia, sisikia. Mimi nikamsikiliza, mimi kuamini kama mimi nikaamini, nikasema hawa watumishi wa Mungu bwana, hawa sio wa kuwadharau. Kila mtu anakuja na yake. Kwa hiyo mimi kama mimi nikamwamini, nikasema nikamsikiliza, nikasema hapa kweli. Kwa hiyo nikawa namfuatilia kwenye simu, nampigia simu, naambia sasa mtumishi, kama mimi nakaa sehemu fulani na hama, naenda wapi? Akasema nenda, kama unaweza kwenda kijijini nenda kwenu, kama unaweza kwenda Kibaha akae Kibaha. Ambe sasa Kibaha na mimi nina nyumba huku ndo naanza kujenga. Akasema wewe nyumba acha kuimalizia. Nani Madale. Akanambia hapo uiache tu. Bora. Nikasema ngoja niache kwanza nisikilizie na mimi. Nimesimama kabisa. Akasema bora acha kabisa, fanya tu kujiwekea akiba yako ujue utakimbilia wapi. Kwa hiyo nikasema sawa, yeye nina familia. Kwa mara ya kwanza mtu wako unaamua kuacha kufanya ujenzi. Familia yako hawaamini, hawaamini tena. Mimi mpaka nimeshawaambia kabisa, kwanza wao wanasema au sio manabii wa uongo, au kila siku wanatuambia hivyo hivyo. Wameshasemaga kwamba 2012 ile 12 walisema kuna hivyo kutatokea, watu wakauza vitu vyao, watu wakafanya nini, hakujatokea kitu chochote. Sasa wewe mama, wewe ukiwa unasikiliza, hawataki hata kwanza hata kutubana kuja huko, wanatuambia bwana mama acha. Acha bwana kusikiliza mambo. Hata ningesema basi nasi nitapauza, sababu alisema kama unaweza kuuza uza, na wauza. Ndio hawataki kabisa kusikia hicho kitu. Hawataki kabisa. Sema hapa acha hivyo, kama unataka kuondoka wewe ondoka, lakini usipauze. Isipotokea ndio anaponiambia sasa. Isipotokea madhabahu hii, kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Nimetoka Zanzibar ile ni juzi Jumamosi ndio nimekuja, nilikuwa niko hoi sana sana kule Zanzibar. Nimeumwa kule, nikasema acha nirudi. Kwa nampigia simu yeye, nampigia yeye, anachoniambia tu kitu, yani hakufanyii maombi. Yeye anakuambia tu bwana amekuponya. Sasa mimi naomba, sasa huyu ananiambia bwana ameniponya, wakati nimeshazoea ile na unaoshikwa kichwa na ndio mchungaji anakuombea na kukemea, toka pepo kwa tena. Sasa yeye tena ananiambia tu bwana mara ameshakuponya, usio na wasiwasi. Sasa nikasema yani alivyokata hapa akakata simu sasa. Sasa mimi nikajiuliza, akasema huyu yani hakunielewa au ilikuwaje? Baadaye nikampigia tena, akaniambia basi jioni nipigie, nitaongea vizuri, sasa hivi niko busy.
Kwanza mimi jioni yenyewe nimekumbuka sasa kupiga. Nakumbuka lakini kupiga msipigi. Nakumbuka lakini kupiga sipigi. Basi kuanzia hapo hapo naenda na yani siku hadi siku napona. Siku hadi siku napona hadi siku bila dawa natumia sababu nilikuwa nimeshaenda hospitali nikaonekana kwamba nina matatizo fulani. Afueni kwa bado lakini siku hadi siku mimi mwenyewe najisikia tu vizuri. Kekewe nikisema nimpigie aniombe. Roho inakataa naacha. Naendelea ndasa basi Jumamosi nikienda nitaenda kumwambia dogo. Sasa nafika hapa tu naingia naona tu naona mesha kama shapona kabisa. Kwa kweli unajua taka kama vile ilivyotokea kwa Nuhu. Unajua Nuhu ilipotoka tokana na mtu anajenga safina hivyo walitokea. Mtu anatumisha sema jamani kutatokea mafuriko, jamani kutatokea mafuriko. Watu hawakutaka kusikia. Sasa na hili nalo ndio hilo hilo linakuja kutokea. Lakini watu hawaamini, lakini mimi ninachosema jamani wasikilize watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sana kumsema neno wewe unalizalau. Ni nani ilifuatilie, mfuatilie hata mwenyewe basi hata kaa basi kwenye maombi. Wewe kama umekweli mtumishi wa Mungu na wewe mwenyewe kaa kwenye maombi. Muombe Mungu, muulize. Mimi mwenyewe pia nakaga sana kwenye maombi lakini bado sijajibiwa sana kuhusu yeye. Nakaga kwenye maombi sana naambia Mungu nionyeshe. Huyu mtu ni wa kwako kweli umemleta wewe? Sijakuwa tunaingia tu kitu hivi na sijakuwa naingia kwa manabii wa uongo. Lakini mimi pia kila siku naomba, nafunga, naomba, namwambia Mungu anionyeshe. Kwa hiyo watu wasiwe na dharau. Unaweza ukadharau kitu ambacho baadaye ukaja ukajilaumu. Siku zimeshakwenda. Naitwa Lilian. Asante. Amina.